Karibuni Roma Zanzibar. Leo naleta mkate wa mayai ambayo umeombwa siku nyingi na watu wengi sana. Na kwa mkate wa mayai hapa na mahitaji yangu yote ambayo ni unga ambao nimeutia kwenye kikombe maghi ambayo sio kawaida yangu sana. Na nilipotia kwenye mag nimepima nimepata kikombe kama hichi kimoja na nusu na mayai, sukari na hiliki losagwa ya unga na hiliki nzima inakuwa imekaa kama hivi. Na chumvi kidogo. Okay. Kwa mkate wa mayai ni kitu rahisi sana lakini ukumbuke kitu kimoja. Unga huu nimeutia kwenye mag, unaweza kutumia mag, unaweza kutumia gilasi, unaweza kutumia kikombe utakachopenda. Muhimu ni kwamba wakati wa kupima upimaji wa mkate wa mayai sio kwa weight, yani sio grams au kilo. Ni volume. Volume sijui inaitwa nini kwa Kiswahili. Lakini I hope mtafahamu nikionyesha. Kwa volume yani ukifanya kikombe kimoja cha unga utafanya kikombe kimoja cha mayai, ukifanya gilasi moja ya unga utafanya gilasi moja ya mayai. Okay? Kwa hivyo mimi hapa natumia mug, nayo mug ya unga kama mnavyoona na natia mayai. Mimi nimepata mayai 6, wewe unaweza kupata 5 au 7 inategemea na ukubwa wa yai lako. Okay? Muhimu ni vote viwe sawa sawa. Okay, kwa hivyo hapa na unga na mayai. Na kwa sukari utatia nusu ya volume ya unga. Okay? Kwa hivyo nimetoa unga sasa hivi na uchunga ili nipate kutumia kile kikombe kupimia sukari yangu. Okay? Na mimi situmii baking powder kwenye mkate wa mayai. Kama unataka tia lakini haina haja. Okay? Okay, sasa hivi kikombe changu tayari na kwa nilikuwa nataka kujua kupima itatokea vipi, nimetumia kikombe hicho cha kupimia cha robo na nimetumia vitatu kupata nusu ya mug. Okay? Na itakuwa kiasi kikombe kasoro na utoe labda na kijiko kimoja cha kikubwa zaidi. Okay, sasa hivi kwa mayai naanza na mayai kupiga. Nataka mayai yawe yapigike vizuri yani yazidi mara mbili. Okay? Kwa hivyo nimeanza na speed ndogo, alafu naweka kati, alafu naweka zaidi. Na mayai yangu kisha kushikana vizuri, natia chumvi. Kiduchu tu sio sana. Okay? Na kwa mashine kama hii unaweza kupiga kiasi dakika 5 mpaka 10. Mimi nimepiga 7 na hisi ningeendeleza. Alafu naanza kutia sukari. Na unaweza kutumia mashine ya mkono ya umeme au kama huna pia unaweza kutumia mchapo wa kupigia, yani whisk. Lakini itachukua muda mrefu. Sasa hivi naanza kutengeneza mabati yangu ya kuchomea. Unaweza kutumia mabati mawili kama hivi ya keki. Mimi napenda kutumia sufuria kama hii ndefu. Na yote ni mviringo chini wa 8, inch 8. Na kwa hivyo naanza kutia, unaweza kupaka samli au siagi au mafuta. Utapaka ili tupate kutia unga. Ifanye yani mkate wetu usigande chini. Okay? Kwa hivyo utapaka vizuri, alafu tamwagia unga. Tasambaza unga vizuri. Okay? Alafu tutatoa wa zaidi ulikuwa hatutaki. Okay. Mimi napenda kutumia sufuria kwa hii yani mkate wako unakuwa unapanda vizuri. Okay, lakini kama huna unaweza kufanya mbili kwa kipimo hichi. Okay? Sasa hivi tayari, karibu tayari naanza kutia na hiliki iliyosagwa. Tatia na vanila kidogo. Kama unataka mwenyewe unaweza kutia arki yoyote kama ni rose, kama almond au machungwa, mwenyewe utakavyopenda. Lakini mkate wa mayai wa kizamani ulikuwa hiliki na vanila kidogo tu, lakini unaweza kutia mwenyewe unachopenda. Siku hizi mapishi yamebadilika na kuna be creative yani. Okay? Okay, sasa hivi unga wangu tayari. Unaweza kutumia spatula kama hii au mwiko kama huu au whisk. Mimi napenda kutumia whisk kama hii yani mchapo kuchanganyisha unga wangu yani folding. Utafanya kwa pole pole utakavyoweza. Yani hutaki haya mayai yashuke chini. Ukifanya kwa haraka au ukitumia nguvu yani pressure, mayai yako yatashuka chini. Okay? Na hutaki afanye hivyo kwa sababu keki yako mkate wako hautopanda juu.
Kwa hivyo natia pole pole na oven langu nimeshaweka tayari liko 350 Fahrenheit, yani 180 centigrade, na utachoma, yani utaoka kwa dakika 25 au 30, inategemea na oven lako. Mimi nimechoma yangu kwa dakika 27. Kwa hivyo ikifika 25 utaangalia, kwa sababu ma oven mengine yanakuwa moto mkali zaidi kushinda mengine. Okay. Sasa hivi tayari kutia kwenye sufuria langu. Utatia unga wako wote. Alafu ukimaliza utalipiga piga chini. Kama hivi, kutoa hiyo hewa. Unaona hiyo matobo tobo yanafanya, yanatoa matobo ya hewa. Okay. Sasa hivi mimi tayari mkate wangu utangojea upoe, halafu ndio tutautoa kwenye sufuria au chombo chochote ambacho umetumia. Kio utatumia kisu cha siagi au offset spatula kama hii yangu. Okay, utapitisha pembeni kutoa mkate wako. Okay. Yes, naona rahisi kutoa ukiwa umepaka mafuta vizuri na unga wako vizuri. Okay. Natoa toa machenga pembeni. Ni mkate mlaini mwepesi sana. Na unaweza kutumia recipe hii hata kufanyia keki ya aina yoyote, yani. Hii ni sponge actually, lakini Kiswahili tunaita mkate wa mayai, lakini ni basic sponge. Okay, mimi napenda kumwagia sukari juu na hiliki juu. Sio lazima. Napenda kupamba sana, ningeupamba zaidi, lakini naogopa mtaniambia sio mkate wa mayai haufanywi hivyo. Kwa hivyo I'm sticking to the basics and as simple as I can. Okay. Okay, ngoja tukate ndani nikuonyesheni vipi mkate wangu umetokea. Okay, na asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar. Naona. Okay.